bisimwa yatangaje ko ndayishimiye yagambaniye M23. Perezida w'umutwe twaje intwaro wa M23 Bretala bisimwa yatangaje ko Perezida Everest ndayishimiye w'u Burundi akaba n'umukuru w'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba EAC yagambaniye yohereza ingabo kugabaho ibitero. Bisimwa mu kiganiro M23 yagiranye na banyamakuru tariki ya 18 gushyingo 2023 yatangaje ko amagambo ya ndayishimiye yumvikanishaga ko ashyigikiye impamvu yatumye abarwanyi b'uyu mutwe begura intwaro. Yagize ati "Perezida ndayishimiye yerekanye ko yumva impamvu yacu kandi ko inzira yaciwe na Afrika y'Iburasirazuba ari ikwiye, ariko kubw'ibyago twaje gutungurwa nibera ku kibuga. Nge wagiyeyo nagowe no kwizera uburyo ingabo z'u Rwanda zahindutse ndagowe no kumva ukuntu Burundi buyobora uru rugendo aribwo bwahinduye bukaruge rehengaho." Bisimwa akomeje agira ati "Nabwo umutima wanjye ubasha kumva ibyo bwadukoreye, kubera ko igihe najyaga kureba Perezida w'u Burundi nabonye isa n'umunyamahoro asa n'ushakira akarere amahoro ushaka guhuza abantu. Nabwo nigeze nsoma muri ndayishimiye umugambi wo gutera M23, ariko uyu munsi naratunguwe M23 muri Werurwe 2023 yashyikirije ingabo z'u Burundi ibice yagenzuraga muri Masisi hashingiwe ku byemezo by'abakuru b'ibihugu byo mu karere, gusa nyuma ziza kubishyikiriza uruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kurenga kuri ibi byemezo byabayeho nyuma yaho Perezida ndayishimiye na Felix Antoine Tshisekedi wa DRC bavuganye amasezerano mu bya gisirikare ibihugu byombi byari byarasinye mu mwaka ushize, yakurikiwe no kongera umubare w'ingabo muri Masisi ngo zirwanye rwihishwa M23. Tafadhali naomba mnisikie vizuri, nataka nitoe ujumbe wangu. Nilikuwa nikifuatilia historia ya Afrika Mashariki, hasa hii vita kati ya M23 na wakongomani huko na Republika ya Kongo. Kwa kweli nimehuzunika sana. Mimi ni Mtanzania, sio Mkongomani. Tafadhali labda nitajaribu kuongea Kiswahili kama cha Kongo, lakini sijui kama nitaweza, mtanivumilia. Kwa kweli nilikuwa nikifuatilia, nimeona picha za kutisha, video za kusisimua, nimeona watu wanachoma moto, nimeona watu wanachinjwa, nimeona watu wanaliwa, nimeona watoto wanachoma moto, nimeona wanawake wakiwa wanawachoma majiti kwenye sehemu zao za siri. Jamani, Wakongomani, ninyi hamna utu? Kwa kweli ninyi hamna utu? Inawezekanaje mnafanya mambo ya ajabu hivyo jamani? Sasa haya mambo sijui nasikia wa Hutu sijui Watusi, haya mambo ya ukoo, ngoja niwape historia moja. Mimi ninavyoona na nilikuwa nikifuatilia historia, sisi tulikuwa tuwapokea wakimbizi wao toka Rwanda zamani. Sijui nilikuwa bado mimi nilikuwa sijazaliwa kwenye mwaka 1959 walikuja kwenye miaka hiyo zamani, lakini tulikuwa na watoto wao, tulisoma wote, tulisoma nao, tuliwaona hao wa zamani walikuwa ni Wanyarwanda. Juzi ndo nimejua kutofautisha kati ya Watusi na Wahutu, juzi mwaka 1994 tu baada ya vita hii ya Rwanda. Lakini miaka hiyo ya nyuma tulikuwa tunakaa nao, hao watu walikuwa na, tulikuwa tunaita Wanyarwanda, walikuwa ni watu wazuri, ni watu warembo, wana utu, walikuwa ni wafugaji. Watoto wao tulisoma nao walikuwa wana tabia nzuri kabisa, nzuri sana, ni watu ambao wana utu, hawawezi kukuibia, hawawezi kukuua, hawawezi kukunyanyasa. Tulikaa nao miaka mingi, tukaoana, wakaoa watoto wetu, tukaoa watoto wao.
tumewajua kabisa watu ni watu wazuri Wanyarwanda, chukua, siku hizo tulikuwa tunja tufautisha kati ya Wahutu na Watusi. Sasa juzi mwaka 1994 ndio ikawa na vita Rwanda. Wanyarwanda wengine ndio wakakimbia Rwanda wakaje Tanzania. Walikuja kwenye sehemu za ni wapi pale, ni Benako. Walikuwa na kambi Benako pale. Jamani, hao ndo tujua kwamba hao utuambia kwamba ni Wahutu. Lakini tuliona tofauti ya hao watu wapya, hao Wanyarwanda wapya ambao ni Wahutu, tukatofautisha na Wanyarwanda wa zamani, ndio tukajua wale wa zamani walikuwa Watusi. Ni kweli ni tofauti. Ni tofauti kisura, ni tofauti kitabia, kiaina, kimwendo, yani kila kitu ni tofauti. Ndio tukakosa hivi nini kweli ni Wanyarwanda? Tukao tunaulizana, kuna tofauti gani? Kwa sababu kabisa wafanani yani. Sasa hawa 94 hawa Hutu walipokuja Tanzania, na kuambia walikuja, hata wanyama walikimbia walipokuwa, hata wanyama na kuambia walikata hata mimea, kila kiumbe kiliwakimbia, hata wanyama, hata wanyama kwenye mbuga za wanyama walikimbia, waliingia kwenye mbuga za wanyama wakaanza kuchinja wanyama, wakakata miti. Na kuambia waliua watu, ndo majambazi. Hii njia, kuna njia kutoka Rusumo kwenda Tanzania, ndo kukua majambazi kibao na bunduki, na wanaingia na visu, wanayochinja watu. Ndo tukaona tofauti ya hao watu Wahutu na Watusi ni tofauti kabisa. Sasa wengine ndo walikuja huko Kongo. Walipokuja Kongo wakaleta zile tabia zao za kuua na kuchinja na kula watu. Sasa wamewafundisha ninyi Wakongomani, mnaanza kuua watu na kuchinja watu kama wanavyofanya. Hamuona kwamba wameraaniwa hao watu jamani? Hao watu wameraaniwa. Mlifanya makosa makubwa kuwapokea. Mliwapokea ndio, lakini wakakana silaha zao. Sasa wameshaingia kabisa, mmeshafanya mchanganyiko nao, hamwezi hata kutofautisha kati yenu na hao watu wa Rwanda. Sasa ona wanachokifanya, wanaanza kuwachinja, wanawachinja hao Watusi, na ninyi Wakongomani watawachinja pia. Si mnasema hao Watusi sio ni Wanyarwanda sijui? Watawachinja na ninyi, baada ya wao watawachinja ninyi. Hao watu wameraniwa. Kitu kingine ninachotaka kukuongelea jamani, Wakongomani mnisikilize, muwe na macho, mfungue macho muone hiyo M23 wanagombania nini? Wanagombania nini? Wanagombania familia zao ili zirudi nyumbani kwao. Si wanawakimbizi? Hata huku Tanzania kuna wakimbizi, Rwanda kuna wakimbizi, Uganda kuna wakimbizi, duniani kote kuna wakimbizi wakiaina hicho hicho Watusi. Sasa nawauliza, mnataka waenda wapi? Hiyo ni moja. Walizaliwa huko huko Kongo, wakakulia. Mimi nilifuata historia ya Mwalimu Nyerere alipokuwa anasema historia hiyo ya Kongo na Rwanda. Wanasema kwamba kwenye mgawanyo wa Afrika, bara la Afrika, ndo pande moja lilikuwa na wakazi wa Rwanda, lilitengwa likaenda kwenye upande wa Kongo, ikaitwa Kongo. Hivyo hivyo walipokuwa na kwenye Berlin, si unajua kuna mipaka, kuna nchi nyingine ziliingiliana kabisa, zikachukuliwa na nchi nyingine jirani. Sasa walipokuwa wamekaa, walipokatwa mipaka, ilipokatwa wakiingia Kongo, kwa nini msiwapokee? Kama mwapokee, si mwarudishe na ardhi yao, mwarudishe wana kama ni hivyo. Lakini sasa kitu kingine nachosema, ninyi mnafaidika nini kwenye hiyo serikali ya Kongo? Hamna mashule, hamna elimu, hamna barabara, hamna mahospitali, hamna uongozi mzuri, hamna amani.
Lakini hawa M23 mimi ninavyoona hata kama okay, moja tuseme ni Rwanda, mnasema ni Rwanda wanataka wachukue ardhi yenu. Hata kama ni Rwanda, ikiwa ni Rwanda mkaongozwa na Kagame, mtakuwa afadhali niongozwe na Kagame kuliko kuongozwa na hiyo rais yenu asiyojali. Wananchi wanauawa, wananchi wakubwa maskini hawajali, viongozi wenu hawajali, hawajali, hawapendi. Mtu anaugua ni wana wanaobeba mgongoni mnaenda hospitalini. Hospitali yenyewe ni ya miti, hamna viti, hamna dawa, hamna. Jamani, mfumbue macho. Kwa nini, mbona watu wanakimbia wanakwenda Ulaya? Kwa sababu ni pazuri, ni kwema, kuna amani. Rwanda si nzuri, mkiongozwa na Rwanda wakawaletea barabara, wakawaletea mahospitali, wakanawaletea amani, hakuna vita, hakuna kuuawa, hakuna kuonewa. Hasara yenu iko wapi? Hawata wanyang'anya ardhi yenu, hawata wanyang'anya ng'ombe zenu, hawata wanyang'anya kila kitu mtakaa nacho. Si bora mfumbue macho jamani, wakongomani.